na shida kutoka wiki iliyopita ya watu kuvamia maboma zetu na kutuibia mitazamaji na gate valves. Wamekuwa wakikuja kwa maboma, wanang'oa anaacha maji kimwagika. Kikiwa jana usiku saa 9 usiku hivi, walivamia huko kwangu saa 9 ya usiku wakiwa wanaume 6 na mwanamke mmoja. Wakakuja wakamshika mulinzi wetu wa boma, wakamweka kando na wakang'oa gate valves zote na wakabeba mpaka meters. Wakacha maji yetu kimwagika. Sasa sisi wote hatuna meters hapa tunaishi, wamebeba 9 meters in total. Ukiangalia vizuri naona ni hao vijana wadogo wadogo wanasubua watu, wanakuja nachukua meters, wanachukua gate valves, wanaenda kuuza pesa kidogo sana. Na sasa wewe umebaki una shida sana, hata watu wa mjini, watu wa Maganjo, watu wa Miembeni hapo karibu na police post wameibiwa sana sana. Sina fikiria wanizinapelekwa kwa scrap metal.